Nada. Bwana asifiwe. Na kwamba kuna watu wameajiriwa na serikali. Sana sana KDF. Sasa KDF kambi iwekwe Kamalokoni. Usalama katika eneo hili kuanzia mwaka wa 2010. Karibu waheshimiwa wote. Ikiongozwa na mjumbe wa yeye. Wetu wa Loiwaland yuko hapa. Bas. Council. Nyorosha, anybody ako na bunduki? I have come for the last time gonga leba security. Ukiendelea, oh, najua ile kitu mtafanya kwa sababu ni rafiki yako. Okay. Yeah.